Falconry of Kenya. Tuko sawa sasa. Bush baby baba. Nana crocodiles. Guy, look. Naona vile ni kubwa. How old are these ones now? Hizi ni watoto ama ni wazee sasa? Jesus. Kuna huyu hata hapa. Wewe? Simshikilia, Wewe? 24 years. Ni muscles tu wala nataka kufikiria. Nani? Burukenge. Unasikia ngani? Burukenge. Hao ndio wanaitwa burukenge. Monitor lizard in English. Monitor lizard. Unaweza kuambia mtu. Kuna Nile na Savannah. Hawa ni Nile. Nile monitor lizard. Na maji. Yo. Madam. Yo, look at that snake. Ndio kumuona. Yo. Kuna leo na kesho anaingia kwa nyumba. Ukatoroka ana constrictor. Ako na urefu wa mita 4. Wanaweza kuwa mkubwa kama mita 8 9. Anakula watu, mbuzi, mbwa, sungura, kuku. Kila kitu. Hapa atumpatie watu na patalia. Bazu. Hapa wote wako ndani na utasimama huko. Bazu. Utasimama huko. Ndio hiyo. Cobra anarusha sumu, analenga tu kwa macho. Ukiingia kwa macho unakuwa blind. That's a cobra. Wallahi unakuwa blind. Hii inakula haitwa mouse, cat, rabbit, chicken. Na hapa tunapata chicken. Mnaongelesha nini? Chicken wote kwa palmnut vulture. Karibia kama hujambo karibia. Hapa Kenya ilitoka India. Ndio maana inaitwa Indian crow. Na falcon ni ndege ambayo kuna mbio nyingi, ndio maana pia zamani ilikuwa tumeka hakutuma barua. Wanafunzi kidigital kuna sehemu nyingi. Warabuni kule sehemu za Dubai hutumika pia kwa other breed hutumia kama sports nowadays. Falcon. Hapa hizi haiwezi kupack. Hapo sawa. But it close this side. Good. Kana Pauli, hana maringo. Ako na eyeshadow, unaona? Swaga bala, unagusagusa hivi, napiga picha na haizi uma wala haoni. Kazi kwako na kana hapo. Hapo. Haona naona. Sasa mimi nikinika hapo Ni fish ego. Anakula samaki 90% samaki na 10% anakula baby young heron au flamingo. Hapa tunapata samaki au nyama kila siku. Wingspan yake mita 1 kama 2 meters long. Anapatikana pia Vida Creek, Kipini, Masai Mara, karibu na maji baridi kwa sababu ya kukula samaki. Kawaida yake huwa anaishi pair wa kike na kiume. Ndio maana apiga sauti sababu ya kumark treatment kwa sauti yake, apicha kichwa nyuma sababu ya ku attract female kwa sababu ni male. Sikia sauti yake. Safi. Huyu ni mzuri wa kala yake, ubaya wa roho yake. Kanga tupiche. Bush baby ni chinchilla family. Anapatikana huyu kwa wingi sehemu za Madagascar. Anakula ndizi, mapaipai, maembe, majongo, hunywa hata pombe za mnazi. Ana vidole vitano kama binadamu. Kucha zake pia kama binadamu. Na kunywa pombe akilewa unalewa kama binadamu, maana binadamu akiwa mlevi sana mlevi kama komba ndio huyu. Huyu hapa ni eagle pia. Na hapa kuna kobe za Kenya. Hata jionekana. Hizi ndio kobe zetu za hapa Kenya. Huyu na hawa wawili wako na 4 years 5 months. 4 years hawa 5 months. Wamezaliwa hapa ni captivity, ni watoto wale. Wanaitwa leopard tortoise, wana grow kijuu hivi tena patani yao kama leopard tortoise. That's why leopard tortoise. Hawa wengine wanaitwa black and tortoise. Kubwa yake hapa ni mwisho. Ana grow sideways kama Gardner problems. Sio kuna 16 years. Terrapin. Terrapin anaishi kwa maji kwa fresh water. Na turtle anaishi kwa maji kwa salt water. Mwangalie miguu yake na kucha. Naona? Lakini turtle hananga kucha. Hizi kucha nasaidia maji kikauka anachimba shimo. Zunguka hivi, regesha hivi. Hivyo. That's it. unaona nani mtoto kumregea. Tuko sawa, umeexplain vizuri kabisa. Umeexplain vizuri, that was an excellent tour. Karibu napopata vitu vya kumbusha. Unaweza pia kupata kwa donation. Necklace kioda ni shilingi 100 moja. Ukando 300.
Wale ni akina simia vitu vya kumbusho. Basi mcheke vijitu. Sasa imeisha siku hizi watu tu hakuna kuingia.